Kwingineko, Baraza la Kitaifa la Makanisa NCCK katika eneo la Pwani limempongeza Rais William Ruto kwa kuahirisha ufunguzi wa shule kwa muhula wa pili kutokana na athari za mafuriko kwenye maeneo mbalimbali nchini. Akihutubu wakati wa kongamano la 14 la viongozi wa makanisa katika eneo la Pwani katika kaunti ya Kilifi, mwenyekiti wao Askofu Peter Mweru amesisitiza haja ya Wizara ya Elimu kufanya ukaguzi wa kina hali ya shule kabla ya kutangaza kurejelewa kwa masomo. Anasema japo wazazi hawajaambiwa ni lini wanaotarajia shuleni, ni muhimu zaidi kuliko kuharakisha kurejelewa kwa masomo wakati ambapo mvua kubwa inaendelea kunyesha. Gavana wa Kilifi Gideon Mungaro, ambaye alihudhuria kongamano hilo, alisema zaidi ya shule 10 kwenye kaunti hiyo zimeathiriwa mno na mafuriko hayo. Ni vizuri kwanza kuangalia all factors na do a review na kuangalia hali zote mpaka tuone kwamba ni salama kuruhusu watoto wetu warudi shule, ndio tukitoa tarehe. Wazazi katika hali ngumu yao ya uchumi wanaweza kujikakamua na wakilipa tikiti, basi inakuwa ina uhakika watoto wanaenda shule. Tungeomba washikadau wote katika sekta ya usafiri, mahali tunaweza kusaidia tuweze kusaidia, maana mzigo kwa wazazi umekuwa mzigo mkubwa, na serikali isaidie jamii ambazo zimeathirika ili kwamba na wao wawe na maisha nadhifu. We have 10 schools marooned. But the worst is Madunguni Secondary, kwa sababu hata wezingia make maji yameenda kwa madirisha. Kule kwengine ni vipi watoto watafika hapo? So I think apart from suspension ya machogo, tabidi tuwe na local arrangement pia ya kusema watoto wa hizo shule wangoje kidogo kwanza, because hatutaki kupoteza watoto pia. Sasa leo kumeamka na maji mengi sana Madunguni. What we had yesterday, today is double. Jana tulisema tutoi watu, leo tumeanza kutoa watu. Wasiwasi wangu ni hiyo barabara ya Kakoneni. I hope haitakatika. Akikatika itatuletea tabu sana. Kwa sasa so far so good. Hatujapoteza maisha in the last 24 hours we can say. Because ile ya mwisho ni ile ya juzi, ile kijana wa 23 years ambaye hajapatikana. Tuko na watu tume station ndani ya different areas. Watu wa divers from our county to guide people basically na kuhakikisha kwamba watu hawachukui risk ya kuvuka. Kituo cha mafunzo ya uvumbuzi na teknolojia cha Swahili Port mjini Mombasa kita